Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mtati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share, and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Lolo atola. Iti ndaleta kwa mechi. So nomba, soto haide kunganga. Wati tupele ama continent. Wanto kumfuwa fye ine ya kumfuwa ya tumuwa ima wangu kumfuwa. Tetu mungusange. So maile kunganga? So nomba, soto haide kunganga. Ya tupele ama continent. Wala msanga pa so. Soto haide. Not fix chavat pera. Yo tu adam lo del sepa Facebook. Yo tu aire msanga. Kufika kuja. Kui sama msangi. Ni mpanga. Adipanga wati nina mkani. Ni Batman. Mwe karafe. Mwishina mkani. Ni chiti renji. Underground. Pepo wapanga. Kwepo yekala. Kanshi umi nari patana ma kamera. Nisi nisi mpi asenda. Alivama tu masisiti. Kani story ana tu mwana kari. Efi haike tomu ulumendo kwa pana vana. Ukumuma afene ya liyepera ya mwono wako. Na umbi. Ni wali wala askini neko. Kese nomba. Eni kameche. Iyo. Uwe. Kire kalifanga wabita kameche. Ayo nomba ine, katuisha epe aishi lenguma, katuisha nga kavunu, ni inka pira katuisha. Paa, eto wali ukufona. Ona afone ine, umutso mali katuisha nga liko, finga nina ako, epe aishi lenguma. So nomba yu mpakuti wa mchene efi, ni ako kene wa mitovele, ba mitovele nji? Katuisha katikari, nga kavunu, nga nichinji, tafishi vikwe. Ewe aishile nguma, huntova. Ile antova. Ewe na nishaishile nefya rechiti. Ewe anjewe lokwe wati. Iwe na isha kuipaye. Na la kutuma la wogu ntoyo lande kumushi. Ukuti lati ine. Ine shili wakufuaya. Shili wakufuaya ine. Awe chabi ipa. So ichikulo cha mwere mkumufaya ni mpia ishine bagu mbile? No mana ishine istari ya raisi. Falasti. Kwa watu uteko ulewa utubika mwisa mwafia. Uteko wali kwataba kakukola. Kwataba zambia hami. Kwataba basafu hawa mwerele. Bakomando baratrena by land, by water, by air. Ni state mwumfesha wakufuwa jeje banda. Ugole. Ule abantu ayo, ule abantu, ule abantu abantu ngwa, abaka elatu ufwa njeje panda. Uteko na umufirwa, umundufia yawe yawe, ewa lafu wa njeje panda. Na imuenga mwadia kwa vengi, nomba mweka shua. Uinga ya vengi, uteko na umufirwa, umundufia yawe yawe uinga mkwanisha. Elo chinsi nga wavina ko. Ukusange chona chanda lama. Na ukulufi omweo ove. Chama fye. Omweo upo odi. Chama omweo upo odi. Ngali uondwe le ladina. Ladile uondwe. Chikuludi na omweo. Ushama afuwa. Bala fende nda lama. Awe teti wachi wame nukua. Makaita balishi mwono. Ngevine ndi kutina mye chona chanda lama. Mwe na chokui. Soko mekala charo. Sime chisa mbidido. Jeje vanda mulekeni. Kwa eni kama minzi yangi.
Ayoinga faira mwinda langa. Mwishiro kufuwa jeje banda. Pamela gondwe, kari haya, pari mwona. Kula kakofi. Pari mwona pamela gondwe. So ina, dimu mafia. Awe, leke nitu mituwale kopana nikani pakitwe sentro hapa. Batu wala pita face pa polisi, mpele reporti, kai tabachite atenji kulimwe. Mlandu wa wakweva tini police case. So face to wala pa polisi, then number tuye pa hospital, papa kituwe sentro. Oh. Ni mkwai. Nishukutu wachita wunefu. Awe, leke nitu ambe kono kwa ambako. Oh. Ya. Yeah. Wantu wako alesa. Uma vera maka ya komu ini. Ya ndiye fupuluka. Nangu chinga vyefi. Ndiye fupuluka ko panono panono. Umwe ureisa, ureisa, ureisa ko panono panono. Kanchi ngama nandi wale au tuwale randa. Au jeje banda ipe. Kwa kapokola na waya basenda. Vali mu chale, mailo kutureshi. Kwa inendi vali wa mayo, kumuchi. Kukitwe mkwae kutuma pusha bantu mayo balishani mkwae ewa mayo aba mwana wandi uyo ewa mayo mwana wandi uyo na musambilisha nesukuru mineva ewa sambilisha eh aishi imiso ngireba mayo ireba shupa randu wakutira chamaka tabako itaya kuchite nani kani aya kuenda kanshi ture ronga ya kubuteko utira tukutiba chitenshi watu afuilisha kwa mayolo mbeni kwa kubuteko hao mkwari ture ronga kubuteko kutu afuilisha kwa makari kubimumwe kubuteko kutu afuilisha neomorwele kuna neomorwele yungu mwafuwa echo ture ronga mkwari ntawakwe tiyama kava ntawakwe tiyama kava aya hao mwewa ntukwena ama pepo yenu yale vomba mtu waliyo kwa kutupepela watu otela sister ine tuwali vanga tuwali watatu pati tufuwae cheche banda ululu achola iti ndaleta kwa mechi so nomba sato waliyo kunganga pati tupele ama continent Pantu kumfuwa fye ine ya kumfuwa ya tumuwa ime wa kumfuwa ya tetumu musange. So maile kunganga? So na mefetu waile kunganga. Ya tupela na ama koordinati. Wala musanga hapa soro. Mishetu waimine. Na picture wa tupela. Iyo tuwa download elisepa Facebook. Yotu waile musanga. Kufika kuja. Kufika ma musangile. Ni mpanga. Adipanga kwa tinina mkani. Ni Batman. Mwenye karafe. Mwishina mkani. Michiti renji. Underground. Pepo wapanga. Kwepo yekala. Kanshi umi nari kwa tanama kamera. Nishiroji mpi ya senda. Adipanga tumasisiti. Kanshi kuriana tumona kari. Efi ya hige tomu lumendo. Kwa panama anu. Ukumuma. Afe ne ya liyempera ya mwe wako. Na umbi. Ne wali wala aski nine. Ese nomba. Enu kameche. Iyo. Owe. Kire kalifanga wabita kameche. Ayo nomba ine. Katuisha epe aishi genguma. Katuisha nga kawunu. Ninka pira katuisha. Wali ukufona. Ona afonene. Umutso mali katuishi nga liko finga ninako. Efe aishi lenguma. So nomba mpa kutiba mchene fi. Ni ako kene ba mitovele. Ba mitovele nji. Katuishi katika. Nga kabunu nga nichinji. Tafishi vikwe. Efe aishi lenguma. Kuntova. Ile antova. Ewe na nishayishino nefya rechiti. Ewe njewele okwe wati. Iwe na nishaku ipaye. Na ala kutuma ala wogu ntoyo lande kumushi. Ukuti lati ine. Ine shiri wakufuaya. Shiri wakufuaya ine. Awe chabi ipa.
So it's cool to my room for an impia is in a No man, I see a story arise. First, we want to take over the world to become with some mafia. Who take over the Batavaca Cocola? What about Zambia Army? What about Tanabasa for our commando by land, by water, by air. Niste tu mumfisha wangu kwa jeje banda. Ule. Ule abantu. Ule abantu. Ule abantu abantungwa. Aba kaira tu kwa jeje banda. Uteko na mumfirwa. Umuntu fia yawe yawe. Ewa la kwa jeje banda. Na imunga mwadia kwa vengi. Nomba mwaka shua. Imunga ya vengi. Uteko na mumfirwa. Onde que a oia oia vinga com quanis? É? Era chinchi ngawa vina ko. Ugu sangue chora janda lama. No kulu fio moyo ove. Chama fie. Umoyo opo di pos. Chama opo di. Ngali wondo le radi na. Nadi le wondo e. Chikulu di no moyo. Ushawa fwa. Bala fende ndalama. Ah, we tete wa chiwa meno kwa makaita bali shimono. Ngevi ne ndi kuti na nye chola cha ndalama. Mwe na chokui. Soko me kala charo. Ime chisa mbidiro. Je je vanda mulekeni. Kwa eni kia wa minzi andi. Ayo inga fwa ila mwenda lama. Ukushiro kufuwa je je vanda. Pame la gondwe. Kari haya. Kwari mwona. Kula bako fi. Kwari mwona pame la gondwe. So enough, the move mafia. Yeah, we dey kind to meet with our partner and can pack it to central lapa. But to our Peter face by police, we pay the report. Kai tava chite attend kuri imu. Mlandwa, wakweva tini police case. So face to our lapa police, then number two pa hospital, papa pack it to central. Oh, imkwai. You to watch it away next. Ah we, dey kind to ambe kono kwamba. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpondu. I love you, peace. I gotta go. Thank you.